Wa wilaya Nyasa Bi Isabella Chilumba leo ameongoza mazoezi ya viungo kwa wananchi na wafanyakazi wa wilaya Nyasa, mazoezi yenye lengo la kujenga afya kwa wananchi na wafanyakazi. Mazoezi haya yamefanyika katika maeneo ya viwanja vya ofisi ya mkuu wa wilaya Nyasa. Akizungumza mara baada ya kukamilika mazoezi hayo, mkuu wa wilaya Nyasa amemwagiza ofisa michezo wilayani hapa bwana Florence Msua kuhakikisha anawahamasisha wafanyakazi na wananchi kufanya mazoezi kila mwishoni mwa wiki ili kujenga afya za wafanyakazi na wananchi wa wilaya ya Nyasa. Mchezo wetu yeye ndo anayetakiwa asimamie zoezi mpaka liweze. Lakini mara nyingi haliwezekani mpaka sisi ofisi yetu ndo tuweze. Kwa hiyo mimi nikusisitiza afisa mchezo ili tuweze sisi sio kila siku mpaka tukukumbushe wewe. Wewe tuambie sisi tutaweza coordinate watu. Chukua kama agenda yako. Yaani kama tutakubaliana tunavyoona. Lakini Jumamosi ya pili ya mwezi tusifanye mazoezi. Sitojua ni wewe. Na kuna watu wengine wanasikitika unachelewa kuwapa taarifa. Yaani taarifa ilijulikana jana sasa. Kweli. Kwa watu wengine wamelala lakini hawajui kwa haikufika. Kwa hiyo tuchukulie kama agenda. Lakini wapo ambao wanapenda tufanye mazoezi kila Jumamosi. Wapo. Ile changamoto watu hawaji. Tushakubaliana tufanye mosi tutajikuta walili watatu. Sasa tukubaliane. Kama napenda tufanye kila Jumamosi watakao kuja waje wasio kuja basi. Au tuamue. Kama mnataka tuendelee na Jumamosi ya pili ya mwezi kama ilivyokuwa kwenye kawaida, karibuni. Tunataka kila Jumamosi. Kila Jumamosi mnaweza? Tunaweza. Ndio vile. Yes. Mara moja kwa Jumamosi, maana kwa mwezi tunafanya Jumamosi 4. Ndio. Haya. Vipi tena? Vipi tena? Umekazi yani. Bado hujapata raha.